na tutahakikisha ya kwamba serikali ambayo ipo imewalinda kabisa. Kwa hivyo nawaomba, wakati waziri atakuwa ametufanyia mageuzi, tukubali tufanye kazi na hiyo serikali itakuja, tulinde usalama, wakati kuna shida tunaripoti. Mungu awabariki. Waziri wetu, all protocol observed. Mniruhusu nitunze muda wangu dakika moja niongee mambo mawili machache. Mimi ni Mheshimiwa Patrick Marwa wa Makerero Ward. Nikija hapa nimetuma mambo matatu na watu wetu. Watu wa kwanza ambao wamenituma ni vijana. Hao vijana waziri wamekosa kazi na wamejiajiri kwa mapikipiki. Lakini waziri, jambo la kustawisha ni kwamba hao vijana wetu wanatengeneza shilingi 400 ama 500 kwa siku. Ajabu ni kwamba huyu bodaboda ajikuja bahati mbaya hata roadblock pikipiki zimike 10,000 fine. Sasa mimi nashindwa hiyo 10,000 atakuwa ametoa wapi? So tulinda hao vijana wetu. Number 2, waziri, mimi nakuomba tu hao maaskari wetu wa delegate hii maneno ya chang'aa waachie machifu. Wanakimbia kwa machang'aa pale, wanaacha watu wetu wakiuawa. Unajua inauma sana waziri, kutoka hapa custom mpaka where the crime of sin was ni less than 100 meters. Lakini mtu anauawa na risasi nasema dakika 10, dakika 20 na hakuna polisi anafika hapo. Lakini kama ingekuwa ni chang'aa, wanafika hapo mapema na wanasumbua watu wetu na waende kumaliza, wanaenda kuchukua pesa. Sasa mimi nauliza jambo moja. Kuchukua pesa kwa chang'aa, hapo ni kumaliza chang'aa ama ni encourage? Sasa chief na sub chief wafanya maneno ya chang'aa, polisi walinda usalama. Asante. CS wetu Kindiki, Mheshimiwa mbunge, Deputy Governor wa Migori, wananchi wa Kuria, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mheshimiwa Machumbe kutoka wodi jirani ya Nyamosense kwa Mosoko. Mimi nitakuwa tuna mambo mawili waziri Kindiki. Mimi najua wewe ni mtu mwenye unasikiliza na unatenda. Naomba sana, shida hapa Isibania, shida ilianzia pale walipobadilisha seli ya Isibania ikawa koti. Si hapo ndio shida ilianzia? Sasa waziri, tunakuomba mwananchi akishikwa waacha aende koti, malizana na yeye kule Kihanja, si hapa kotini hapa Isibani. Jambo la pili, waziri, naomba uongee na mambo na watu wa judiciary. Juzi ulipokuwa Shakahola ulisema judiciary ndio shida, na pia judiciary yetu hapa ina shida. Mtu ni mhalifu ameshikwa, badala aende afungwe, anaachiliwa kwa dhamana ndogo, anarudi kutesa na kuhangaisha wananchi wetu hapa. Kwa hivyo tunaomba hilo jambo lizingatiwe. Haya mambo mengine tutaongea na wananchi wa Kuria, ni watu wanapenda usalama. Hakuna siku Mkuria amekosana na mtu kwa sababu ya usalama. Wakuria tuishi na amani. Si ndivyo jamani? Mungu wa mbinguni awabariki sana. Waziri Bwana Kindiki, Deputy Governor wetu, mbunge wetu na viongozi wengine, our regional commissioner, leo sio siku ya furaha. Hata ukisikia unapiga makofi, wanaongea na uchungu fulani. Bwana waziri, nataka kuongea hili bila uoga wowote ule. Nataka kuliongea na ushujaa wote. Isibania ni tauni ambayo imeakomodeli kila mtu, ni tauni ya amani. Lakini hao viongozi wetu, maaskari wetu, hata wengine marafiki zetu ndio wameleta shida yote, amani imekosekana Isibania. Nataka kuomba mlipeleka wengine, mkaacha wengine, mmeacha wengine 6 ambao mwingine hata ni judge anayebaki Isibania. Na tunamuomba na sikura akiza bwana waziri,
nataka nikushukuru. Siku ile mkasa ulikuwa pale Meru, wakati chama na barabara aliuawa, ulifika haraka. Na leo tunakushukuru, umefika Hispania. Usikize kilio cha watu Hispania. Bwana Waziri, chama kusikizie kwamba mtu amepigwa risasi. Alafu maaskari wanaambiwa wanakuja na gari inapiga siren. Ti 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 ti. Hiyo ndio nini? Na kuambia majambazi, tawakeni tumefika. Hiyo ni ushenzi kabisa. Bwana Waziri, kumalizia, nataka nikuombe kwa heshima kubwa na dahadhi makubwa, Bwana Waziri, ya kwamba wale vijana nao wameuawa wengine, hata kama wengine wako hii poa ishughulikie na haki itendeke kwa watu wa Hispania. Asante. Nipende kuwashukuru waheshimiwa wenzangu wajumbe kwa kuchukua muda mfupi na kuambia wananchi na wananchi kuwa tulivu na kuwasikiliza kwa makini. Nipende kusema kwamba ndugu yangu waziri, tafadhali mupatie nafasi kama serikali aipoa ifanye kazi yake kuwasaidia wana Hispania, kwa sababu wakati mwingine hata kama wananchi walifanya makosa, askari walitumia nguvu zaidi kwa kuwaua wananchi, na sisi tunataka askari walinde usalama wa wananchi, sio kuwaua. Wangewafanyia hata vilema wakuwa walemavu, lakini wakawatoa maisha yao. Ninaomba serikali ingilie kati na ipoe ifanye kazi yake, tuwapatie nafasi, uchunguzi ukipatikana, haki ya mwananchi itendeke. Asanteni na mbarikiwe. Asante sana waheshimiwa kwa hayo maongezi yenu. Kwa niaba yako waziri, sasa ningependa kumuita mbunge wa hapa Mheshimiwa Mathias Robi aweze kutuongelesha. Karibu mheshimiwa. Asante RC. Waziri wetu wa Interior Profesa Kindiki, viongozi wote wa serikali wale wako hapa, wananchi wa Hispania, wananchi wote wa Kuria West, hamjambo? Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa wao, tuseme Bwana ni mwema. Asanteni sana. Waziri, mimi nasimama hapa mbele yako kwa kusema hakuna usalama hii Hispania kabisa. Waziri, nasimama hapa kusema Kuria mzima kuna matatizo ya usalama. Waziri, ukiona mimi na nikikwambia leo hapa Kenya unakuta kuna maandamano kila mahali, lakini ukija Kuria unakuta ni watulivu sana. Na ukiona Wakuria wameamuka, wameanza kuandamana, iko shida. Na hiyo point nataka kusema waziri moja hapa. Hayo MCS wote wameongea, hayo mambo umeona yule Peter Chacha amesoma hapa. Waziri, mimi nimekaa bunge na wewe tamu mbili. Umekuwa waziri na kufahamu vizuri. Nimejua yale umeweza kwenda ukatenda kule mahali kuna vita mbaya na mambo yameanza kunyoroka. Kwa hivyo nikikupa pongezi waziri, mimi nilikuwa hapa nikaahidi watu wa Kuria hapa Jumapili. Mkutano ulikuwa mkubwa sana na nilifanyia kwa lami. Kila mtu alisimama na akanisikiliza. Waziri, nashukuru sana kwa kuwa wakati nimeleta malalamishi huko kuwa ulete usalama hapa, wewe ndio kusema hapa, na rais mwenyewe anatambua hii Kuria kabisa, na anajua wewe anapata kura kutoka hapa. Wakuria wakiwala, nani atakuja mpigie kura? Nikisema hayo yote na maanisha waziri, leo ukitoka hapa, yale hao wananchi umesikia yamesemwa hapa, mimi sitaki niandamane na hao wananchi. Vile wamesema kuwa waanzie OCS
mpaka yule wa chini aende, ukitoka hapo wewe umeenda. Wananchi, hivyo ndio mnataka? Hebu nione mikono. Bas, waziri, mimi ni mbunge wa eneo, nimeweka sahihi kuwa wale ofisasi wananchi wametaja wote waende. Si ndio hivyo mmesema? MCA amesema kuna wasita wamebaki. Waziri, fanya hekima kuwa, kwa sababu kama umehamisha OCS, umehamisha hao wengine, wote wafanya nini? Hivyo ndio mnataka, si ndio? Waziri, ujua hao ndio wapiga kura wangu, ndio wameniajiri kazi. Leo hii na tuko serikali, si ndio? Waziri, niliambia hao watu nikitoka hapo Jumapili amani itapatikana hii Sibala, ili hao watu waniamini. Na niliwaambia, wangapi wanakumbuka, niliwaambia nitaleta PS wa interior hapa ama waziri wa interior. Hao wasipokuja nitaleta rais mwenyewe hapa, nilisema. Sasa kama waziri amekuja, kuna haja mimi niongee mambo mengi? Si atatekeleza? Mimi nilisema namna gani? Si nilisema akitoka hapa alete majike yahamishe hao watu kabisa. Waziri, nataka kusema hivi. Nina mambo matatu, si moja nimemaliza. Waziri, ya pili, nasema wale maaskari utaleta hapa, tayari OCS ameingia. Tunataka usalama. Tunataka ile quick response team iletwe hapa Isibania. Wale ambao wakisikia hata mama analia kwa nyumba, hata kama anachapwa na bwana, wako kwa hiyo mlango. Sina hiyo. Sina, nataka hivyo. Hata kama ni bwana anapiga mama kwa nyumba, wako tunataka amani. Hata kama ni mimi kwa nyumba, kwa mapenzi na kila kitu na watoto wao na upendo, hatutaki vita. Si ndio? Hatutaki vita ya maaskari kamwe. Waziri, tunakuomba, kitambo kuna wakati patrol ilikuwa inatembea hapa maaskari, wale wa uniform, na tunataka wale wameficha ile vitu zao. Mtu akileta maneno hivi wako na yeye. Si hivyo tunataka? Waziri, tunataka tuongezewe vituo vya polisi. Na hivi vituo vya polisi, mimi siombi hizi posti hapa. Nasema na nilitangazia hawa watu, ninakuomba nikinyenyekea, mimi kama mjumbe, najua hii serikali ni ile iko na uwezo, si ndio? Kila ward mimi naomba iwe na OCS. Si ndio? Kila ward iwe na nani? Iwe na OCS. Kama ni Nyamusanza kwa Musoko, kule Makerere ward haina OCS, tuwekewe OCS na maaskari. Huku Ikerege hatuna OCS, Ikerege ward hatuna OCS, yeko OCS na maaskari. Huko Kianta iko na OCS na iko na hospital. Waziri, mimi nitahakikisha ukitupa hao maofisi hapo, mimi nitajipanga hizo ofisi vile, nitahakikisha kuwa hao watu wanaishi vizuri, si ndio? Kwa hivyo mimi nakuomba hayo, ukitekeleza hilo na tutakuwa na usalama kabisa. Waziri, mimi najua wewe ndio kila kitu sahihi. Nataka utugazetie hiyo police station, ili wakati hata polisi wanachukuliwa huko kila ward, askari watachukuliwa. Ama unasema namna gani? Si hiyo?
Kama ni OP watachukuliwa huko. Kenya Polisi, jeshi kikuja, ugazeti hizo unit wakuje tuhakikishe kuwa hao vijana wakasababu wanakosa ajira. Wengine wana madigiri hapo, wakikosa kazi wanaanza maneno. Sina huo. Kwa hivyo sitakuwa na mengi. Waziri, mimi najua wewe na sisi ama wewe na mimi na hasala mkuu, sisi ndio tuleta hii jambo ya kusema na kutoa. Mimi nimesema na wewe utasema, mimi nitatenda na wewe utende. Namalizia nikisema kwamba nakukaribisha kuwa hapa na uhakikisha kuwa wakati unaenda kule kwingine umeita huko kabisa. Asante sana na kushukuru kuwa uliitikia mwito. Si mnajua kesho ni Madaraka Day? Na yeye ndio kila kitu, si ndio? Usalama wote hata unatakana kuwa huko Embu. Lakini tumia tayari mimi nimeondoka naenda Hispania. Twende pamoja. Ngamwambia mimi tayari niko kwa airport. Nilikuwa nasubiri saa 12 kamili. Mimi nilikuwa nimeamuka nikasema huyu mtu akiniacha kweli si mngenielewa? Ataamka na ndege na mimi sasa natembea chini. Ningewezana? Kwa hivyo alinibeba na tumekuja hapa, amesikia mambo yenu. Hapa Kuria hakuna maandamano. Hii Kuria wakati wa vita hata 2007 ndio ilikaribisha hao wafanyabiashara wote kutoka Migori, kutoka Rongo, wengine Kisumu wakakuja hapa. Waziri, wakati tukiwa juu unaona vile Sibania ni kubwa na ina wananchi wengi sana. Asanteni sana, ubarikiwe. Na wakati wa mimi hapa kuwa wazi kabisa na uhakikishie hao watu kuanzia leo usalama utakuwepo. Asanteni sana wananchi wa Sibania. Hebu nione makofi ya waziri kuja hapa. Asanteni sana, karibu. Asante sana mheshimiwa. Sasa tuko na Deputy Governor wetu wa Migori na tunafanya kazi vizuri sana na viongozi wetu. National and county government work together for the benefit of our people. Na sasa ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha ili aweze kutuongelesha. Karibu mheshimiwa. Waziri wa Interior Professor Kindiki, Mheshimiwa Mathias, waheshimiwa wa bunge la county na viongozi wote wa kutoka eneo hili la Migori County, hamjamboni. CS, nichukue nafasi hii nikukaribishe Migori County kwa niaba ya Governor His Excellency Dr. Chilo Ayako, mwenye angekuwa hapa pamoja naye, lakini kulikuwa na another international function. Leo ni siku ya World No Tobacco Day ambayo anaiwakilisha huko Migori, ndio maana hakuweza kufika. Mheshimiwa, unajua tukiongea mambo ya World No Tobacco Day, hili eneo la Kuria ndio tulikuwa tunalima tumbako. Na ukisikia maneno ya insecurity, si ni mwezi mmoja tu. Najua umeshaelezewa insecurity katika eneo hili la Kuria ni sehemu zote. Ukienda Kehanja, jana nilikuwa Antimaru, the same thing, wananchi wanalia mambo ya insecurity. Na najua ukosefu wa ajira ni moja ambayo inaleta vijana wetu wanaendelea kujiunga na mambo ya vita katika hili eneo. Kwa hivyo, Your Excellency, our CS, Honorable CS, tunakuomba kama njia moja ya kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira, kuna sub-counties ambayo zimekuwa gazetted, kuna locations zimekuwa gazetted. Tunaomba kwamba uzi-operationalize ndio zipate codes wakati ambao utakuwa unaajiri vijana.
hizo eneo pia ziajiri vijana katika hii eneo la Kuria kama polisi ama administration police. Jambo lingine ningependa kuongelea mambo ya security ama mkasa ambayo ilitokea. Najua mambo ya security is a national government function. Lakini najua kwamba hakuna mwananchi ambaye ni wa national ama county. Tusipokuwa na security na amani katika hii eneo, sisi kama serikali ya county hatuwezi fanya kazi zetu kwa amani ama kufanya. Kwa hivyo sisi security pia kwetu ni jambo la muhimu sana. Ndio maana kama security team yako amekuelezea, Governor His Excellency Dr. Jula yako, siku ile tu visa ya wizi litokea hapa watu wakaandamana, alituma timu yake ya mawaziri ambao wanatoka hii eneo wakakuja kuungana na wananchi na kuleta amani. Na the following day pia alinituma tukakuja tukakaa pamoja na county commissioner na viongozi wote wa security team tukaongea mambo ya amani katika hii eneo la Hispania. Kwa hivyo ni kwamba tunakuwa assure kwamba sisi kama county government tutafanya kazi pamoja na security team yako ili tuweze kuleta hili eneo la Kuria na Migori County yote kwa ujumla. Na kwa ukweli kama pia nikiongea kama kiongozi kutoka hili eneo ni kwamba kulikuwa na security elapse na upotevu wa maaskari. I know police maybe hawaja kuambia kwamba ndio walianzisha vita. Kulikuwa na amani, watu walitembea, na najua kwamba security team yako pia walikuwa wanajua mwili inaweza andamana, wangeizuia huku isiletwe Hispania, wafanyie maombi huko waende. Lakini wakaongoja wakati vijana wameleta mwili hapo, wakipita pikipiki zikapita. Najua kwamba pia nenda kanya nenda agambe hanonkandenge. Kwa hivyo tunakuomba CS, maaskari si hawa tu ambao wako Hispania station ndio walisababisha hiyo fivo ama kuleta vita, because reinforcement iliitwa kutoka eneo la Kuria yote walikuwa hapa. Na kama walijua kwamba hizo zote walijua kutakuwa na maana, wangezuia before waanze. Kwa nini waangoje waue ndio tukuje kukaa na hii kama hii? Tunakuomba kwamba your security team ngoja wafanye kazi yao vilivyo. Na wakati ambao utakuwa una make an overhaul ya Hispania, Migori, na ukitoa watu ambao wameregea katika mambo ya security, usimtoe hapa umpeleke Hispania ama Antimaru, toa yeye waende sehemu nyingine. Ambayo tungependa kuleta amani katika hili eneo. Tunaomba kwamba hii kitengo kinaitwa Police Patrol Unit iweko huko Nyamwini, wafanye mpaka huko Ntimaru
kusaidia hii eneo la security yetu. Na sehemu ya Nyamwini pia wanakimbilia huko. Kwa hivyo hiyo ndio unit tunaomba. Na ukileta hiyo unit tunakuomba, kwa sababu hii barabara ya security ilitengenezwa hapa ikuwe maintain. Kwa hivyo ukileta security wanaweza kimbia watusaidie. Kwa hivyo hiyo barabara pia ukirudi Nairobi, tafadhali uweke kwa agenda zako ambayo tunaweza saidia kuleta amani katika hii eneo la Kuria. Na najua mambo ya wizi hutendeka government, but kuna project zingine ambazo ziko katika national. Tafadhali unapokuwa unaweka, tunaomba flashlight kubwa ambazo zitasaidia hapa, na sisi kama county tukiweka hizi kidogo ama tukimaintain, tutakuwa tumesaidiana kuleta mambo ya security katika hii eneo. Niliona pia huko Nairobi, bwana waziri, mumeweka CCTV kila kitu, hata Thika Road yote kuna CCTV. Weke mambo ya CCTV ambayo kama hizo tendo lingetendeka, ingetusaidia kujua ni wezi wangani walikuwa na wangefuatiliwa. Na najua andika, utakapokuja kuongea utaiweka kimanani, na unapoenda uweze kuitimiza, ili tuweze kukua na amani katika hii eneo la Migori County pamoja na especially hii eneo la Kuria. Honorable CS, itakuwa makosa nikimaliza kuongea bila kuwatambua viongozi wa kutoka hili eneo. Angawaje hawataongea, lakini ningependa wasimame waweze kukuevia, ujue ambao hao viongozi ndio wanakusaidia kumanage hili eneo, na kama kitu ndio watakaa waweze kuleta amani. Tafadhali viongozi ambao Mheshimiwa Matiko Bohoko ambaye ni chairman wa municipality ya Kehancha, Mheshimiwa Mwita wako hapa, Mheshimiwa Charis, najua hatuna muda, mnaweza kuwave. Na kwa heshima ya waziri, tafadhali hawa ni wazee rika ya baba yangu, kama wamefika hapa siwezi kuwanyima kuongea, ngoja usikie sauti yao hata moja tu. Asante sana. Asante sana Bwana Deputy Governor kwa kutusukumia ka chance kadogo angalau tuseme neno moja au mbili. Kwanza nataka nimkaribishe kwetu hapa CS wetu Bwana Kindiki na viongozi wote aliotembea nao. Wananchi wetu hamjambo. Mimi nitakuwa mfupi kwa sababu nafasi umetupa ni kadogo. Sitaki kurudia, lakini wananchi wamesema yametosha, kwamba hawa askari wamezoea mpaka na kila mtu, mpaka wamekuwa wenyeji. Sasa tunaomba watoke. Hiyo tumetoka. Wazo nataka niseme wananchi wetu ambao sijasikia kama imesemwa, sisi watu tunataka tukutume. Haya, iko nini? Wacha niseme neno moja tu. Mheshimiwa, tunikae kwamba Mheshimiwa Ruto tulimpa kura na hata mbunge amekubali tulimpa kura, lakini sisi watu wa Kuria West sub county, kila siku Ruto akija haji kututembelea. Rafiki yetu, wewe umekuwa sasa kijana wa Kuria, tunakutuma hii habari ifike. Mheshimiwa Ruto afanye nafasi aje atutembelee na sisi tusikie joto la rais wetu. Tuna mashuru na sisi atupe milioni 10 kwa chole fulani.
Tuna barabara na sisi hatuonea barabara. Tuna vijana tumesoma, hata mimi niko hapa, atupatie kazi. Sisi pia tusikie urais. Your Excellency, sitaki kwenda zaidi, mimi acha niachie hapa. Asante sana. Waziri wetu Profesa Kindiki, kwa jina naitwa Mwita Thomas Nyangi. Mimi ni mkaaji wa huu mji, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na bado naishi hapa. Mheshimiwa, nisingependa kurudia yale ambayo yamesemwa. Ningesema kitu cha kwanza ni kwamba Mheshimiwa, huu mji ambao unaona leo hapa, mji wa Hispania, this is the heartbeat of Kuria Nation. This is the heartbeat of this region. For information, His Excellency the President Mheshimiwa William Samoei Ruto amelala hapa. This is the only place mahali amelala Kenya, akija Nyanza, other than state lodges. I'm sure wakati alisikia kuna shida hapa, waziri alikutuma, tafadhali nenda uone hao watu, kwa sababu sisi kama watu wa Kuria from 1963 sisi hatujawahi kuwa nje ya serikali. Jinsi tunavyoongea leo hii, Mheshimiwa Waziri, Wakuria walipatia Mheshimiwa William Ruto kura 64,000, 64,000. Na kwa sababu tunampenda, bado ambacho ningesema cha kwanza ni kwamba I want to voice for your records. Huu mji wa Hispania tumekuwa na amani, lakini imechafuka na nikupitia kwa askari ambao umetuletea hapa. Nataka nikwambie waziri kwamba kuna vituo vimewekwa hapa vile tunasema toll stations, ambazo ningependa wakati ukisimama kuongea na wananchi wa Hispania, they must be disbanded from now with immediate effect. Kuna kituo polisi wameweka upande wa Maringumu pale. Kuna kituo ya Ukora pia askari wameweka mahali kwa Mzee Chambiri, kuna interjection hapo, itolewe. Kuna kituo tena askari wameweka hapa boda hili hapa nyuma, itolewe. Nataka nikwambie sisi watu wa Kuria ni wa amani, lakini tukichokozwa tunakuwa kama nyuki. Na tutaki kufikia hapo. Bwana DJ, wacha niongee, hapa ni nyumbani. So kitu ambacho nitakwambia waziri, hizo toll stations zitolewe. Mengine ambayo yamesemwa, for the sake of our people and for the sake of unity, kuna vijana wetu juzi wameshikwa wakapelekwa kotini kwa kutetea haki ya mwananchi wa Hispania. Ninakuomba kwa heshima kubwa bwana waziri, waacha serikali isitishe hizo kesi, hao vijana watoke kotini warudi hapa, kwamba serikali imesimamisha hizo kesi. Lingine ambalo najua wengi, kwa sababu mimi sio mtu wa kufundika maneno nikiwa kama kiongozi wa wananchi hapa, kuna vijana wetu ambao waliuawa na askari na saa hizi tuko katika Nyamatanga. Ningekuomba waziri kwamba ukija hapa leo kwa niaba ya serikali, hao vijana matanga ile ambayo inaendelea, serikali iwahudumie, ichukue gharama ya matanga. Kwa sababu wengi watapata zile porojo ambazo zilikuja waziri, kwamba wale vijana sijui walikuwa na uawa sijui ni watu kutoka Tanzania. I want to tell you, I am ready to even take and swear an affidavit Tanzania ambaye alikuja kuuawa hapa, they are all Kenyans. Nikimalizia waziri, this is good for you. Waziri, nataka niseme kwamba hapa tumekuwa na shida. Serikali yetu saizi ya KK inasumbuka kwa sababu tunataka kodi. Na kuna barabara hapa ya waziri kutoka mpaka Lungalunga ambayo imefungwa hapa, na hawa askari wanakimbizana na vijana kwamba ni magendo. Ningeomba kwa niaba ya wakazi wa Hispania, hiyo barabara waziri ifunguliwe leo ukitoka hapa. Kwa sababu hakuna haja ya kwenda kwamba vijana ni kusumbuka na kukimbizana. Ya mwisho,
Ya mwisho, Waziri, we are also stakeholders of this KK government. For information, Kuria na tuko na sub-county 4, tuko na Antimaru, tuko na Kegonga, tuko na Kehancha ambayo kwa sasa inaitwa Kuria West, na tuko pia na Mabera. Unfortunately, Waziri, kwamba hao watu wa Kuria ambao ni sisi hapa tuko leo, tulipatia serikali yetu 28,000 votes. But incidentally, as we are talking today, hakuna hata mtu mmoja serikali yetu sisi nasikia poroji na nene ya kisiasa kwamba watu hapa sisi ni watu wa upinzani. Watu wa upinzani tumepeana 28,000. Asante. Tuendelee kuwa na amani. Wale wote ambao wanaishi hapa makabila mbalimbali, jisikie mko nyumbani. Mungu awabariki, tuzidi kuwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa DG, all protocols observed. Naomba mtulie. Mheshimiwa Waziri, mimi yangu yatakuwa mawaidha tu, kwa sababu mimi ni mzee. Wakati simba wetu ule Machage alipoenda, mimi ndio sasa mzee wa eneo hili. So nikisimama nitoa mawaidha kwa serikali na kwa wananchi wetu, nisipelekeshwe. Mimi si mtu mrefu, ni mawaidha tu natoa. Hii mvutano unaona viongozi wetu wa hapa wanajaribu kuzungumza kwa haraka ni kwa sababu hatukukuwa na leaders meeting na wewe kabla hatujaja kwa wananchi. Nimepiga simu kwa DCC, nikapiga kwa kila mtu nikisema kabla hujaenda katika public meeting, tafadhali tuwe na mkutano na viongozi. Kwa sababu tukienda kwa public meeting kabla hatujakuwa na viongozi, kutatokea mambo kama hayo umeona kwamba watu wengine wangewacha na wao ndio wenyeji wa hapa. Hiyo ichukuliwe maanani siku nyingine, Mheshimiwa Mathias, na kuomba kwa heshima na taadhima, usisinikishe mkubwa kama huyu aje kuzungumza na wananchi kabla hajakaa na viongozi wameeleze matatizo yao katika faragha. Hayo ndio yale hutokea wakati Mheshimiwa Rais anakuja. Tafadhali Mheshimiwa Mathias, wewe rafiki yangu, siku nyingine mlete mheshimiwa tukae na yeye tuzungumze, tumwambie matatizo yetu. Ya pili, kuna viongozi wetu katika executive ya national government wangealikwa, wakina PS Motari walifaa wawe hapa na sisi kwa sababu yeye ndio mkubwa kabisa kutoka Kuria, yuko kule. Hayuko na sielewi kwa nini hakuja. Mwisho, wananchi wamezungumza. Mimi kama mwenyekiti wa munisipaa nasema hivi, hii fujo ilipotokelezea, nimekuwa na hao vijana wote hapa tukipigwa. Fujo hii ikianzishwa, mimi nimekuwa hapa ni kila tear gas na wao. Mapolisi wako jana wangu na mapolisi. Wananchi wametutuma tuseme hivi, na mimi narudia kama mzee wao. Tafadhali, kuna matrela mengi yamejaa kwa barabara na uko na mapesa ya serikali. Kodisha yale matrela, wewe kama askari wao wote uende nao waondoke hapa. Ukishamaliza na Hispania, nenda kiwanja tu walete matrela kama 10, uko na pesa wachukue wote hapa, wote waende. Na hizo trela zirudi na wengine wazuri wenye watafanya kazi vizuri na wananchi wetu. Ndio mkuamba situkumukamba hiyo. Mukiri maboko mukorigana mukamba. Mukorebua kugontegera bantu wetu. Na wasalimu kwa jina, mimi naitwa Daniel Mafiri Chacha. Nafikiri mimi vijana wetu, vijana wewe, start fujo. Mimi ni mzee wenu
mila na desturi. Kwa miaka iliyopita nilisimamisha masibani ya vita vikaisha, ni ukweli vijana mkatusikiliza, ni uongo. Ni uongo nasema. Sasa mnaona mbele ya mkubwa wetu ambao amekuja. Mimi ndio mzee wa mila na desturi. Sema vita vikaisha. Naambia mpaka na serikali tujue. Kwa hivyo vijana wetu, mnaelewa kwamba nituungana na utoma na wananchi kutoka Kenya mpaka Tanzania. Wote ni watoto wetu wa Tanzania wewe. Lazima tutawaita kama kuna jambo mbaya, tutakaa nao ndio msao na tasuri ndio tutumanaza wetu kutoka pale. Wakasema tukae wote na taifa pale. Tuitane viongozi huko wa serikali tuitoe viongozi na wananchi. Tuanze jambo ambalo linasumbua. Watu wanasema wanaelekea kule. Kumbe wao wako. Mtana wewe. Mimi naitwa Mjosi, Tanzania Masili Chacha, ninahitaji vijana kutoka Kenya na Tanzania mpaka Muhuru. Naomba amani wa Afrika Mashariki. Mwafrika ni Mwafrika. Naomba amani. Naomba nini? Tunaomba nini? Kutoka leo maisha nani leo tumeweka amani. Leo tumeweka nini? Leo tumeweka nini? Msawadu nimesema, Baba Mungu, na mingi sana. Waangalia kula mbinguni, utasamehe watu wako. Uwabariki. Asante Mungu Baba. Thank you very much. I just summarize. Asante, asante. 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 Mheshimiwa CS Professor Kindiki, na najua na kwa ukweli kama mawaida ambayo tumepata kutoka kwa hawa wazee wetu ungeenda bila kuyasikia, lakini wameweza kukwambia, kwa sababu ukitoka hapa hawa wazee ndio utaacha wakihubiri amani, wakikaa na watu. Kwa hivyo sijaona, na kama sisi wakaaji wa eneo hili la Migori tunaomba amani na tutatumiza amani bora utimize ambayo wananchi tumekuomba hapa kwa heshima, na ambayo pia mengine utapelekea His Excellency the President of the Republic of Kenya. Asante sana, Mungu wetu wako. Asante sana naibu wa gavana wa Migori. Kwa wakati huu ningependa kuchukua hii nafasi waziri kuintroduce members wa county committee na regional security committee, and because of time I will only request them to just be upstanding from where they are. Ndio wana committee ya security, wacha wale wa county kwanza wakuje hapa mbele ndio waonekane. Yale mambo yote mumongea hawa walikuwa wanasikiza. Hii ndio regional security committee. Please salute. Sorry, county. Pole. Regional, please get seated. Hawa ndio, hata wewe utazeeka. Hawa ndio members. Please salute. Thank you. Tutulie tafadhali ili tuweze kusikizana. Sasa ningependa kuchukua na wote ambao mmelalamika juu yao ako hapa na sisi leo ili aweze kuambia vile ambavyo atasema kwa
waziri wetu Profesa Kindiki, waziri wetu Nyanza, the deputy governor wa hapa na viongozi wengine wote ambao wako hapa. Wa Kenya Police Service. Na ya kwanza nashukuru kufika hapa Isebania. Maana Isebania na tumewasikiza. Tumesikia ile maneno imeongeleshwa hapo na viongozi kwa makini, na tutaitilia maanani na mambo zaidi. Maneno mengi tumesikia, na mimi naamini ya kwamba ile maneno ambayo imeongewa hapa na viongozi wenu, yule mmoja ambao amesimama na ile maneno mlikuwa naye ametuelezea na tumeisikia mzuri, na waziri wetu wa usalama akisimama hapa ataongea zaidi. Sisi sikia mzuri sana, na zaidi tunatarajia tusikie zaidi kutoka kwa waziri wetu. Ndio kutoka hapo tukirudi kule Nairobi, mambo yote tutakuwa tumetengeneza, na hapa Isebania na even the larger area of the Kuria country yote itakuwa iko sawa sawa. Iko sawa sawa kabisa. Hiyo tuko pamoja na nyinyi. Na ndio sababu sisi tumekuja hapa Nairobi hiyo. Tukuje mpaka hapa tusikie mko na jambo gani. Na hiyo jambo tumeisikia, na tukirudi naye hiyo maneno tutatengeneza. Ndio tukirudi siku ile ingine tutakuja hapa, hiyo hatutakuwa tunaongelea hiyo, tutakuwa tunasikia tunataka kufanya hii, maendeleo aina hii, hiyo ndio ile jambo tutataka kusikia siku hiyo. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo, juu mimi ni mtu wenu, waacha tulete waziri wetu hapa, akuja awahudumie, aongeleshe, mumusikie, halafu maneno atatuelezea, na maneno ile atatuelezea, sisi tutaenda kuifanya namna hiyo. Hiyo mko tayari? Mko tayari kupokea waziri wetu? Na situmpigie makofi. Afande wangu, kuja uongee na wananchi wako. Mjamboni wenzangu, Kuria West hoye, Wakuria hoye, Migori County hoye, Kenya hoye. Asanteni sana. Natambua viongozi wote ambao wamefika hapa. Mimi vile vile nashukuru wananchi ambao wamejitokeza asubuhi ya leo katika mkutano huu ambao tumepanga, mkutano wa dharura. Nimetamani kufika hapa mapema kidogo tangu shida ambayo tulipata hapa ilitokea, lakini naomba kwa heshima munisamehe kwa sababu tumekuwa na mambo mengi, na mnajua nchi ni kubwa, tunajaribu vile tuwezavyo, lakini vile vile nashukuru Mungu nimefika hapa kabla muda hujaenda sana, ili tujadiliane mambo ambayo yametokea hapa na jinsi tutakavyo tatua hayo mambo tukiwa pamoja kama jamii, kwa sababu wakati usalama unadhoofika, wakati
usalama unatatizika, jamii ikiumia mahali popote katika nchi yetu, ni nchi nzima ambayo imeumia. Kweli si kweli? Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ili jambo ambalo limetokea hapa na masuala ambao wananchi wa hapa wameyasema ni masuala muhimu kwa wakazi wa Hispania na vile vile kwa Kenya nzima kama taifa. Nitaongea kwa ufupi, niseme hivi ya kwamba hapa mji wetu wa Hispania, jambo ambalo limetokea wiki hii imepita, wikendi imepita, ni jambo ambalo lingeshughulikiwa halingetokea. Kwanza kabisa, natoa rambirambi kwa wote ambao wamepoteza maisha. Natoa rambirambi kwa wale ambao wamepoteza watu wao, na habari ambazo nimepewa ni kwamba kumekuwa na visa vingi vya utovu wa usalama hapa. Watu wamepoteza maisha, kumekuwa na mauaji, wizi wa mabavu na msukosuko wa kijamii hapa ambao umeletwa na mambo ya wakora na uhalifu. Na hapa kwa muda mrefu mambo ya usalama yamekuwa na matatizo. Na kama vile mmevyosema, mimi nakubaliana na nyinyi. Mimi nakubaliana na nyinyi 100%. Mimi nakubaliana na nyinyi pasipo kuongeza ama kutoa kitu chochote. Nakubaliana na nyinyi ya kwamba wametumwa hapa kulinda usalama wa wananchi na kulinda biashara zao, kulinda maisha yao. Hawajafanya kazi hiyo kwa ule umakini na uzalendo ambao unahitajika. Nakubaliana na wananchi na viongozi wote ambao wameongea hapa ya kwamba kumekuwa na shida ya wale maafisa wetu ambao ni maafisa wa polisi ambao tumetuma hapa, vile maafisa wa idara zingine za serikali, ikizingatiwa ya kwamba mji wa Hispania ni mji wa moja ya miji yetu ya mipakani, na ikiwa pale kuna mambo mengi ambayo tunataka hii kuwa karibu na mpaka iwe faida kwa wananchi, isiwaletee hasara. Tumepokea taarifa ya kwamba maafisa wengi wa idara mbalimbali ambao walitumwa hapa na serikali ya Kenya kuwalinda wananchi, wengi wao wamekaa hapa kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo hii ni shida ambayo kama nilivyosema, kama tungeishughulikia mapema, ile maneno ambayo yametokea hayangetokea.
Tuanze kabisa na malalamishi ya wananchi kuhusu maafisa wetu wa polisi wa kituo cha polisi hapa Isebania. Serikali imechukua hatua ya kuhamisha maafisa wote wa kituo cha polisi cha Isebania. Tulikuwa tumehamisha OCS wiki iliyopita, tukahamisha deputy OCS. Amri ya serikali ya Kenya, ofisa wowote yule wa ngazi zote ambaye alikuwa anahudumu katika kituo cha polisi cha Isebania lazima aende na apate nafasi ya kueleza yale malalamishi ambayo wananchi wametoa akiwa mahali pengine, sio akiwa hapa. Vile vile, kwa sababu shida ambayo tuko nayo hapa Isebania ni shida ambaye inahusu idara nyingine za serikali ya Kenya. Nataka nitangaze kwa niaba ya serikali ya Kenya, vile tumehamisha maafisa wote wa polisi wa kituo cha polisi cha Isebania, vile vile maafisa wote wa idara ya ushuru, maafisa wote wa shirika la ubora wa bidhaa, maafisa wote ambao wanashughulikia mambo ya bidhaa bandia, Anti-Counterfeit Agency officials, officials of the Kenya Bureau of Standards, officials of Kenya Revenue Authority, officials of the Immigration Department, all of them must be transferred. Isebania oye! Isebania oye! Kenya oye! Kenya oye! Na mimi nataka niseme hivi. Sera ya serikali ya Kenya kutoka sasa kwenda mbele, hatutakuwa tunahamisha maafisa ambao kazi yao inaleta hasara kwa taifa na hasara kwa wananchi. Kwa sababu kutoa ofisa kutoka sehemu moja ya Kenya na kupeleka sehemu nyingine ya Kenya, hiyo ni kama kupiga transfer shida. Sijui kama tunaelewana. Kuanzia sasa kwenda mbele, wewe ukiwa ofisa wa umma, nikiwemo mimi nikiwa waziri, sababu vile vile mimi ni mtumishi wa umma, kazi ikikulemea unaacha kazi, unaachia watu wengine. Nataka niseme hivi kwa sababu tuko na majanga ya kiusalama ya taifa ambayo tunashughulikia. Mumeona pale Shakahola tumepoteza watu wengi. Kweli si kweli? Mumeona vile magaidi wanaendelea kuangaisha wakazi wa bonde la Ufa la kaskazini. Si ni kweli? Maafisa wote wa usalama, maafisa wote wa vitengo vyote na idara ya serikali ya Kenya
lazima tuweke bidii kazini, tuhakikishe malalamiko ya wananchi ambayo yanahusu huduma zetu kwa wananchi hayafiki kiwango ya kutuletea hasara kama ile hasara tumepata hapa Isebania. Kwa hivyo maafisa wote wa idara zote za serikali watahamishwa, lakini kuendelea mbele serikali haitaendelea kuhamisha maafisa ambao wamelegeza kazi. Tutakuwa tunawaachisha kazi, vijana ni wengi wa kufanya kazi. Kwa hivyo ukisimamia kitengo fulani, ukiwa OCS, ukiwa komanda wa sub county ama ya county ama ya region, ukuwe mtu wa kituo fulani, ukuwe mtu wa Kenya Revenue Authority kwa customs, unasimamia kitu fulani, nchi ikipata hasara kama hii ya kiusalama, hakuna haja kwenda mbele. Vile vile kumekuwa na malalamiko mengi, aswa kuna mengine hata tumeambiwa kwa njia ya confidentially ambaye hajatajwa hapa. Maafisa wetu wengine, sio wote, maafisa wengine wanahangaisha fumbo. Mimi nataka niweke wazi, sitaki kuongea kwa mafumbo. Hii mji wetu kuingia nchi yetu katika taifa la Kenya imekuwa ni mahali pa watumishi wa umma kung'ang'ania kukaa pale ili waishi hapo. Katika hii sehemu ya Isebania, hii sehemu ya Isebania na hii mpaka wetu imetumika na wakora na wahalifu ya kwetu Kenya, saa ingine kutoka pande ya nchi yetu jirani, ndugu zetu wahalifu katika sehemu zote mbili kusafirisha madawa ya kulevya na bidhaa gushi ile kiwango ya ubora wa bidhaa. Vile vile katika nchi yetu tuko na vita na pombe iliyochanganywa na sumu na ethanol ambayo inapitia katika mipaka yetu kinyume na sheria. Na hii Isebania na pale Loitoktok na pale Swam ndio bidhaa gushi, ethanol ambayo inapitishwa kinyume ya sheria na bidhaa ambavyo havijahitimu ubora wa kiafya na kibidhaa. Bidhaa hiyo inapitia hapa Isebania na hizo sehemu mbili ambazo nimetaja. Na bidhaa kama hivi wakati vinapita, mihadarati na bangi na ethanol, tunajiuliza kama taifa, maafisa wetu wako wapi?
Kwa hivyo kwa wale maafisa wa uhamiaji, maafisa wa shirika la Kenya la kutoa ushuru, bidhaa gushi, bidhaa hatari, zikipitia hapa, wewe na hiyo bangi utaenda njia moja. Sijui kama tunaelewana. Wakazi wa Kuria pamoja na viongozi wenu, hata kama tumekuwa na utovu wa usalama kidogo, mumejaribu kuweka amani na wapongeza. Nipongeze viongozi wenu sana sana, mbunge wenu Mathias Robi, kwa sababu wakati jambo ilitokea alihakikisha kwamba tumepata habari, na vile vile wale ambao ni viongozi hapa wengine wametupatia habari kwa njia ya kisiri, ambao ni habari ambayo nataka tu niseme kwa ufupi ya kwamba serikali ya Kenya inayoongozwa na Rais William Ruto haitakubali wowote wa umma aweke tope ama haribu jina la serikali na jina la nchi yetu. I must say, a time must to make a decision whether we will stick with rogue public officers or we will get rid of rogue public officers and save our country. And I want to and its future and saving public officers. We will side with the saving of our country and our future, and will get use. Nimesema hivi kwa Kiswahili ya kwamba wakati huu lazima kama taifa tujiulize, na sisi kama serikali, kama tutasimama upande wa taifa letu na usalama wetu, ama tutasimama upande wa kuhifadhi maafisa wa umma ambao kazi yao ni kuchukua hongo na kuangaisha wananchi na kutepetea katika kazi. Na mimi nataka niwaambie serikali hii tukiongozwa na rais, tumeamua tutasimama upande wa mwananchi na upande wa taifa. Watoke kazini, watafute kazi zingine za kufanya. Tuna vijana wengi ambao tunaweza paa kazi. Mimi naongea na nyinyi sasa kama mwananchi wa taifa hili ya Kenya. Hii nchi nzuri hii yenye mandhari mazuri, hali ya anga nzuri, mchanga wenye rotuba, watu wenye bidii kama wale naona hapa. Hii nchi tulipewa na Mungu na hatuna nchi nyingine ya kwenda. Nataka niseme hivi. Nimeanza kwa kukiri ya kwamba katika vyombo vyetu vya usalama na vyombo vya userikali tumekiri ya kwamba tumekuwa na matatizo ya utendakazi. Na nimesema ya kwamba tunajitahidi vilivyo kuhakikisha kwamba utendakazi wetu unafika kiwango ambacho kitafurahisha wananchi walio wengi.
sababu sio wananchi wote watafurahi wakati tukisema mambo ya ukora ipungue. Kuna wachache ambao hao ni wavunja sheria, lakini tungetaka ile huduma tunapeana iwe ni huduma ambayo inafurahisha wengi wa watu wetu ambao wamechagua serikali na wamechagua viongozi. Ombi langu ni hivi: lazima tukubali wakati kuna makosa, wakati kuna ofisa amejihusisha katika mambo yasiyofaa, ametumia mamlaka visivyo, amegandamiza mwananchi, amechukua hongo na malalamiko mingi ambayo nimeyasikia hapa na kwingine ambapo nimeenda katika taifa letu. Mimi nawaomba hayo malalamiko ambayo tuko nayo dhidi ya maafisa wa serikali, jinsi ya vile tunapata huduma, nawaomba kama mwenzenu, kama mwananchi wa Kenya, lazima tukubali kusuluhisha malalamiko yetu kulingana na katiba ya nchi yetu na sheria za nchi yetu, hata kama kuna uchungu kiasi gani, kwa sababu tutaingia katika mtego wa kusuluhisha malalamishi yetu na shida zetu kutumia nguvu na silaha, na tukifanya hivyo nchi yetu itaharibika. Nchi nyingi katika bara la Afrika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Chombo kimoja cha usalama wa nchi kinapigana na chombo kingine kama kitengo cha usalama wa nchi. Ndugu zangu wananchi, nawaomba kwa heshima tukubali kama taifa tutumie katiba imewekwa ili kutatua shida zetu ambazo tuko nazo na malalamiko yetu, kwa sababu tusipotumia katiba na sheria yetu na utaratibu, tuseme kila mtu ajitafutie haki kwa silaha zake, kwa nguvu zake, tutachoma nchi yetu. Na mimi siongei tu mambo ya Isebania hapa. Wiki 3 zimepita, tumekuwa na utovu wa usalama kule Wajir, na wananchi wakati wameona shida wakaghadhabika, na walikuwa na haki ya kughadhabika, wakaandamana, walikuwa na haki ya kuandamana. Lakini kuna mahali ambapo hatuwezi fika kama taifa ambalo ningetaka kusema hivi kama waziri wenu wa usalama, ya kwamba serikali tukiongozwa na rais, kukiwa na shida kulalamika, kusema shida zake hata kwa sauti, hata kuandamana, kwa sababu maandamano yamewekwa katika katiba ya nchi yetu. Lakini katiba imesema hayo maandamano yawe ya amani na kusiwe watu wa kubeba silaha katika hayo maandamano. And I want to talk to you, dear brothers and sisters, the community of Isebania and your leaders. The only thing that makes us a country is we have a constitution, we have laws, we have other arms of government and agencies which could be having problems, but at least there is some institutional framework that are established
to run the affairs of our country. I have noticed with deep regret and embarrassment a creeping culture of our people, including leaders, trying to resolve grievances of a social nature, economic nature, security nature, political nature. Those grievances, increasingly, we are building a culture of violent resolution of grievances. And once more, I'm not just talking about Isebania. I'm talking about our country. I've given the example of Wajir. Let me give another example. Last week, in Kericho, there are residents of Kericho who had what genuine historical grievances about the tea estates. Now, what did they do? They never sent their member of parliament or their governor to come and assist them deal with that problem. What they did, because they were angry, and I have said the grievances were genuine, they took the law. They started burning equipment in the tea estates. They started looting shops. You know, if we don't stop this culture, everyone, I must tell you this because that is the truth. Whenever there is a grievance, please let us resolve it within the law. Weaknesses, but let's not abandon the constitution and the law. Nataka niseme ya kwamba katika mambo ambayo yamefanyika hapa, serikali haina shida na wananchi ambao wanaandamana, kwa sababu kama vile nimesema, kumekuwa na ulegevu kazini kwa maafisa wetu na nimekiri. Lakini kuchukua mawe, mapanga na kusanya wananchi kuingia ili kuchoma kituo cha polisi, hakuna hatia kubwa kuliko hiyo kwa mwenye kufanya hivyo, hata kama alikuwa na malalamiko ya kiukweli. I repeat, there's a building culture in our country of violating the constitution, violating constitutional institutions. It has begun first with politicians, but has been picked now by every other person, including the people that they lead. The right to protest is guaranteed. The right to complain is guaranteed. The right to demand action is guaranteed. But the right to enter a police station, that right is not guaranteed, and it waters down the very genuine grievances that the people had against whoever they had grievances about. Kwa hivyo, nataka niseme hivi kutoka hapa. Sababu nimemalizana na wenzangu maafisa wa serikali. Kama wewe ndio unauza bangi, kama wewe ndio unachukua hongo, kama wewe ndio unaumiza vijana wa bodaboda, kama wewe ndio unaingiza bidhaa gushi, siku zako zimehesabika, your time is up, we have to part ways with you.
Lakini vile vile wewe kama mwananchi katika hii sehemu ama sehemu yoyote ile katika taifa letu la Kenya, haijalishi aina ya mamlalamiko ambayo mwananchi wowote ama kiongozi wa kisiasa ambaye atachochea wananchi ambao wako pale na kujaribu kuchukua silaha na amevunja heshima ya nchi yetu. Polisi wetu wakiwa na shida na kuangamiza wananchi, tuambieni, tutawaondoa, tutawafuta kazi, tutawapeleka mpaka mahakamani, because that is the next step we are going. Police station ya serikali ya Kenya. We will not allow that. And I want to remind fellow Kenyans, we have a constitution, we have a law. That law is known as the Protected Areas Act. Violently accesses and continues to remain in a protected area. Na mimi silaumu sana wananchi. So wananchi ni watu wa kuongozwa. Wahame leo hii. Vile vile wale ambao waliingia katika kituo cha polisi na mawe na silaha, tutafanya msako wa kimataifa kuhakikisha kwamba tumewatia mbaroni, wamepelekwa mahakamani kwa kusoroteka, kwa sababu leo kituo ya Isebania itavunjwa, kesho kituo Kericho, kesho hatutakuwa na nchi. We will have no country. Na viongozi wengine ambao walichochea wananchi wakapatia pesa ili wachukue silaha na ya polisi. Tuko na majina yao, wengine wako hapa. Mimi kama waziri wa usalama wa Kenya nataka niseme hivi: kiongozi wowote wa kisiasa, awe mlengo wa upinzani, awe mlengo wa serikali, ambaye anachochea wananchi, badala ya kuwazungumzia, awaambie hii ni laana, wacha nikatafute waziri wa usalama, wacha nikatafute rais, wacha nikatafute hii suluhu ndio ipatikane. Anawaambia dawa, tuende tuchome kituo ya polisi. Hata ukiwa upande wa serikali tutakukamata, hata ukiwa upande wa upinzani tutakukamata, kwa sababu kama sio uchochezi wako, mwananchi wa kawaida hawezi pata nguvu ya kwenda pale. And I am speaking not just about Isebania.
I'm speaking about the events that happened in Kericho. I'm speaking about the events that happened in Wajir. I even saw some criminals trying to enter by force the headquarters of the Directorate of simply because we arrested a suspect whom we took to court already. And they want to force the government of Kenya by force. A group of criminals visibly intoxicated with drugs, and they want to overrun the headquarters of the criminal investigations. There is no country like that in the world unless we want to turn Kenya into a banana republic. And I am not going to be the security minister who will oversee Kenya sliding into lawlessness. Hayo mambo mengine tutazungumza. Na mtu asijifiche kwa siasa ati nimechaguliwa. Kwani wewe ni Mungu? Ukichaguliwa sasa ndio unakuwa Mungu ama unakuwa nani? Sisi zote, mimi nikiwemo, nikiwa waziri wenu wa usalama, lazima nitii katiba na sheria ya nchi yetu. Hiyo kama tunaelewana? Yes. Kwa hivyo, mimi najua hii ujumbe haifurahishi sana. Na mimi sija kuja kutafuta furaha. Nimekuja kutengeneza Kenya. Na sio Kenya tu ya sasa. Wetu siku zetu za kuondoka duniani ikifika. Hii mambo ilianza na wanasiasa wakubwa wakubwa. Ilisema hataki kuuliza kisheria ni njia gani naweza, kama sikubaliani na mahakama naweza fanya nini. Anasema na unajua inatoka huko juu inateremuka. Hapa chini kiongozi mwingine anasema hao polisi ndio wameleta hiyo hasara, twende tuchome hiyo police station. Nikimalizia, wana Isibania, bado mpo? Bado mpo? Bado mpo? Mtu yoyote ambaye ametusababishia hii hasara anatoka leo, na wakati tunamsafirisha hatuwezi kumhakikishia ya kwamba tunampeleka station nyingine katika Kenya hii. Kwa hivyo hiyo safari ni safari ya kwenda akienda. Kwenda akifanya nini? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Wakati kutakuwa na shida ingine, wakati kutakuwa na shida ingine, nchi mwenzenu, naomba kwa heshima, wakati kutakuwa na shida ingine ya kiusalama, msichukue hatua kwa mikono yenu. Nataka kupeana namba yangu. Wewe nipigie. Ukiona labda niko kazini and I'm not able to pick your call, write a message. Sijui kama tunaelewana. 0707 247 560 0707 247 560. That is the personal cell phone number of your Minister for Interior and National Administration. Na nyinyi tukubaliane. Isibania wewe. Kenya wewe. Na nyinyi tukubaliane. Msijaribu tena
Musijaribu tena. Musijaribu tena. Please, please. That is a very dangerous route. That is how a country slides into anarchy. Kwa hivyo lazima turekebishe ile hasara ambapo maafisa wapi ambao wametuma pale watawasikiza shida yenu, na vile vile tumekubaliana ya kwamba tutaleta hapa na hao maafisa. So we are going to set up a quick response unit because of the sophisticated nature of crime in this area, to work together with the regular police and other established agencies here to make sure that we deliver on our commitment to national security. Lakini kuchukua mawe, mishale, mapanga na kuvunja mahali silaha ya kulinda maisha ya Wakenya imewekwa, haijalishi mwenye hiyo silaha vile ameitumia vibaya. Hiyo ni kesi tutafanya, tutamfukuza, tutamwekea mashtaka, lakini in the meantime hiyo silaha ni ya kulinda sisi wananchi na kulinda mali yetu, na ile station ya kutulinda. Tusiharibu nchi yetu. That should never happen again on the soil of our country. Asante sana. Thank you very much. Hiyo ni mzuri. That's good. No, that ule mwananchi, you are a gentleman. Hao ndio gentlemen wanafanyanga hivyo. Because wengi hapa mna pretend hakuna makosa. Iko makosa, na makosa ni kubwa. Sisi tuko na makosa, nyinyi pia mko na makosa. So tumalize hii maneno, tukue na nchi ambayo iko na amani na sheria. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Kwa hivyo ile hasara mliweka pale nitawarekebishia. Sawa sawa? So nitaacha hapa 2 milioni ya kutengeneza hiyo police station irudi vile ilikuwa. Lakini msiende kuvunja tena. Tumesikizana? Tumesikizana? Alafu vile vile haya maswali yengine tumeongea, mtatuambia tutatuma nani? Utatuambia tutatuma nani? Kwa sababu tuko na mambo mengi ambayo yamefanyika hapa na tumepeana pole zetu, na serikali itatoa taarifa yake wakati mambo ya mazishi itafika. Kwa hivyo muwe na siku njema, na watakia baraka za Mwenyezi Mungu, na waombea mukirudi nyumbani mukute watoto wenu na familia zenu siko salama. Asanteni sana, Mungu awabariki.